kwa sababu kuna mfumo wa ibada na mfumo wa maisha. Na niliwahi kusema kuna vijana leo kuambia kuna watu wanachanganya mifumo ya matumizi ya akili. Wanadhani katika maisha yote ya mwanadamu mfumo wa akili ni mmoja. Hawa watu wanafeli. Kuna akili za uongozi. Kama ulikuwa mtu wa kawaida, ukishapata nafasi ya uongozi, basi kuna maisha fulani akili yako iende kama nani? Yaani ukiwa kiongozi kuna akili fulani inahitajika. Na kuna akili za umume. Ukishaoa pale, akili zile za kijoblesi hapa hazihitajiki. Kuna akili, ndio maana kuna mmoja akaandika, hatuwezi tukakuhesabu na akili timamu kama hujaoa. Yoyote ambaye hajaoa haisabiki kwamba katimia. Aoe ndio tutajua unayo akili, kwa sababu katika ndoa kuna mitihani mingi mule. Mchujo ule unazo. Na wengine wanasema pata fedha, tuone upeo wa akili zako. Inawezekana ukajifanya una swali mtulivu na adabu kwa sababu una njaa. Ukipata hela hata wazee unaona kasi simizi tu. Wewe mzee toka ba. Vipi? Una shida una nini? Haya kwenda kule. Hii hela hii. Kwa kuna akili za uongozi, kuna akili za usimamizi wa familia, na kuna akili za kimasomo. Mwingine anaweza akawa na akili nzuri kwenye kusoma, lakini hana akili katika maisha. Yaani mahusiano yake na watu ovyo, lakini darasani huyu anayo akili. Darasani kila siku mtu wa kwanza, mimi siulizi akili hizo akili za masomo. Kuna kitu kinaitwa al-ishratul ijtimaiya, mahusiano ya kijamii, na kuna al-ishratu az-zawjiyya, na kuna mahusiano mazuri ya kindoa, na kuna al-ishratu siyasiyya, kuna akili za kwenye siasa. Na wenye siasa ambao watumie vizuri akili za kwenye siasa, anataka kuzileta kwa mkewe, anashindwa kutofauti. Hao ndio wanagombana na wake zao. Hizo akili za kwenye siasa usilete kwa mkeo. Nyinyi watu mnanielewa? Hebu jaribu kugawa matumizi yako ya akili. Akili zako katika kutafuta na kutumia zikoje? Hebu kila mmoja akafanya experiment binafsi. Matumizi yake ya akili kwenye kutafuta na kufanya nini? Na kutumia. Ya akili zake zipoje? Akili zake katika mahusiano ya kijamii zipoje? Na ukiona maisha yako yote mfumo wako wa akili ni moja, umekwama. Wewe unataka kuonesha akili ya kuishi na wanayo, ndio akili hiyo ya wanao uishi na mkeo na babako? Hizi ni akili za kuishi na mkeo, hivi uishi na mwanao, hivi unaishi na wazazi wako. Ukiwa na akili moja kwa sababu umesoma, basi wewe na babako unaweza ukajiona mko sawa, kwa sababu unatumia akili moja tu. Nye watu wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wanasara wa kweli. Mimma, nuni imetiwa katika mapo wa min li ifadati tabi'id. Sio kila alichokupa Mungu utoe wewe. Utatoa mkeo. Baadhi. Wa mimma, na baadhi ya vile ambavyo baadhi. Hata hicho ambacho unaruhusiwa kutoa, bado uruhusiwi kutoa chote. Unataka kutoa kanzu, unazo 10 usitoe zote. Wa min. Una fedha, usitoe zote. Wa min. Wanawachuoni wanasema wakitasawuf, kila kilichoruhusiwa kukitoa basi kimekatazwa kumalizwa, illa al-ilma,
Ndivyo wanaosema wanachuoni wa kisofu. Kila alichoruhusiwa aliyepewa kukitoa, basi kimekatazwa kukimaliza. Yani usitoe chote, isipokuwa ilmu tu peke yake ndio umetakiwa utoe yote uliokuwa nayo. Na wanasema fakullama yazdadu infaqan yazdadu tasalluman. Kila anapozidi elimu akaifanya kama ni kitu, kila anapoongeza kuitoa elimu ndio anaongeza kupokea. Yani mtu mwenye ilmu kadiri anavyoitoa ndio zinaongezeka. Na unatakiwa utoe yote, hakuna kumfanyia mwanafunzi ujanja. Yani ilafi unasema wewe inatosha hiyo mpaka mwakani, aya moja tu. Eti maana kila unapotoa vitu vinaingia. Unapotoa itakuwa haishi. Sawa haishi, lakini kwa sababu wewe kwa sababu ya kutoa kwako Allah anakukirimu na yeye anakupa. Lakini laiti si kukirimiwa na Allah, itafika wakati ile uliokuwa nayo ingekuwa ishaisha. Hii ni ofa takrima. Na ndio maana asili ya kutoa, wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu. Wama, na chochote kile, mashartiyatun umumiyya, na chochote kile walichokitoa, fahuwa, jawabu hapo limefichwa na fa huyo, sababu mashartiyya, basi yeye mwenyewe Allah yukhlifu, anawapa kitu badala. Hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu, fahuwa yukhlifu. Yeye ndo anatoa, anakhilifu, anayetoa mbadala wa kile ulichokitoa. Wazee wana maneno yao, wanasema tumia pesa zikuzoee, upate khilifu ya Mungu. Pata fedha, wasaidie wenzio, huku zinakuja huku unatoa, Mungu analeta. Ma naqasa min malin sadaqatun qat. Mtume Muhammad anasema sadaka haijawahi kufilisi mali za mtu. Ma naqasa min malin sadaqatun qat, sadaka haijawahi kumfilisi mtu. Umeteleza wapi? Tafuta. Sababu kazi ya sadaka unavotoa ni kwenda kutafuta nyingine. Yani kile unachokitoa ile ndiyo chambo inaenda kutafuta. Kwa sababu kuna dua wanaomba kila siku malaika, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan. Na baadhi ya vile tulivyowapa na wao pia wanawapa wengine. Kama ilmu tibi kweli, wengine wanakuwa na ilmu wanasema ilmu tibi, kumbe ilmu sihiri. Sasa mimi sizungumzi hiyo. Ilmu tibi kama kweli tiba unayowaelekeza wenzio, sizungumzi uchawi. Uchawi kuwa nao haramu na kusoma uchawi haramu. Kanuni ya sheria inasemaje? Ma haruma fi'luhu haruma akhdhuhu. Kilichokuwa haramu kukifanya atakuwa nacho pia haramu. Atakufanyaje? Wewe umesema naweka tu ndani uchawi, unauweka wa nini? Unataka kufanyia nini? Ipo siku atakuudhi mtu sana, Sheikh Musa utamtandika. Haina haja kufuga uchawi ndani. Vipo vitu vya kufuga unakaa navyo ndani. Sasa ndio ukishapiga chuma na chuma kile hakitibiki ila kwa uchawi. Sio uchawi kama tiba, kama ukishaona inatibu sio uchawi dawa hiyo, isipokuwa dawa yenyewe imegawanyika, kuna dawa inayokubalika na dawa isiyokubalika. Ukishaona hiyo inatibu, inaondoa matatizo, sio uchawi, hiyo ni nini? Isipokuwa hizo dawa zenyewe zimegawanyika, kuna dawa zinazokubalika na dawa nyingine kisheria hazikubaliki, kwa sababu hata mkojo nao dawa. Lakini katika dawa zisizokubalika unywe mkojo, shida uliokuwa nayo kunywa mkojo tu, sawa dawa, lakini hii sio. Ma ja'ala Allahu alaykum dawaan fima ma ja'ala Allahu lakum
dawaan fima harrama alaikum, Mungu hajaruhusu kwenu dawa kwenye kitu ambacho tayari kashakiharamisha kwenu. Manaswara wa kweli. Wa idha sami'u laghwa, na wakiasikia maneno mapuuzi, maneno ya hovyo, maneno ya kuvunjiana heshima, hawakai hapo. A'radu anhu, wao wanayapotezea. Maneno ya lahu ya hovyo wao hawayashiki, wanafanyaje? Wanayapotezea. A'radu anhu. Wakalu, na wanasema kuambia wale wenye maneno mapuuzi, wanawaambiaje? Lana a'maluna, sisi tuna matendo yanayofanana na sisi. Sisi ni waumini, tuna maneno yetu ya kuzungumzana, tuna matendo yetu ya kufanyiana. Lana a'maluna walakum, na nyinyi muna nini? Maneno yenu ama matendo yenu yanayofanana ninyi. Imekuja katika surati Tauba wanafiki wao kwa wao ni nani? Ndio ndugu wenyewe hao. Alafu hawaishi hapo. Sikiliza, muumini wa kweli, salamun alaikum. Lakini pamoja na kuwa sisi hatuungi mkono hizo poroje zenu na maneno ya ovyo, tunakutakieni amani kwa Mungu, tunakutakieni kheri. Yani mtu wa hovyo, pamoja wa hovyo, bado unatakiwa umuombe nini? Salamun alaikum. Hayo mnayotuletea sio yetu. Sisi tuna mambo yanayoendana na sisi, na ninyi mna yenu. Lakini pamoja na yote, salamun, tunakutakieni kheri. Mwisho wa siku, la nabtaghil jahilina, sisi hatuungani na mazezeta, wasiojitambua, watu wa hovyo. La nabtaghil jahilina, sisi hatuungamani, hatufungamani, hatushirikiani, hatufanyi urafiki na watu gani? Aljahilina, wasiojua dini, wasioheshimu dini, watu wa hovyo. Baada ya hapo, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka la tahdi man ahbabta, ambayo hidayah tumesema ziko mbili. Kuna hidayatu dalala au dilalati wal irshadi, kwenye Kiswahili tunaita kuongoza. Alafu kuna hidayatu tawfiq, kwenye Kiswahili tunaita kuongoa. Kuongoza na kuongoa ni vitu viwili. Mtume Muhammad na wafuasi wake ambao ndio mimi na wewe, sisi tuna hidayah kwanza, hidayatu dilalati, jukumu letu kuongoza na sio kuongoa. Kuongoa hilo ni jambo la nani? Na sisi hatuwezi kuingia katika mamlaka yake. Allah anamwambia mtume katika hidayatu tawfiqi na sio katika hidayatu dilalati wal irshad. Innaka, hakika wewe Muhammad, la tahdi man ahbabta, uwezi kumuongoa unayemtaka wewe. Unaweza ukasema kwa jinasi, ukileta kama maneno ukafanya iktibas, ni balagha ukafanya iktibas, unaweza ukafanya jinas. Innaka tahdi man ahbabta wala tahdi man ahbabta. Innaka tahdi man ahbabta wala tahdi, kuonesha kuna jinas. Ina maana tahdi ya kwanza sio tahdi ya pili. Wewe unaweza kumuongoza unemtaka,
lakini huwezi kumuongoa unayemtaka. Fanya ikhtibasi ukaleta jinasi. Innaka tahdi man ahbabta wala tahdi man ahbabta. Kwa hiyo hidayah ya kwanza ni hidayatu dilalati wal irshadi, na hidayatu ya pili inakuwa hidayatu tawfiqi. Basi hata kiongozi wa dini, wewe unao uwezo wa kumuongoza unayemtaka, lakini kumfanya apate uongofu akaongoka, hilo ni jukumu la nani? Wa matawfiqu illa billah. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad, na kanuni ya wanausulu tafsiri iheshimiwe. Khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabun li jamii ummatihi ma lam yatakhassas. Maelekezo apewayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah ndio hayo pia ndio wanapewa nani? Wafuasi wake, endapo kama maelekezo hayo hayakuja kuwa maalumu tu kwa Mtume Muhammad. Innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoa umpendaye, walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa anayemtaka. Wa man yashauhu man yashauhu, ay wa man yashau Allah man yashauhu. Fahamu zuri eh? Walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah yeye humuongoa anayemtaka yeye. Faman yashau Allah, nani Mungu anayemtaka? Mungu anapendelea? Naam, Mungu anapendelea. Man yashau Allah man yashauhu, anayemtaka Mungu ni yule ambaye yeye anamtaka huyo Mungu. Ukimtaka Mungu atakutaka, na ndio maana akatoa agizo ndani ya Qur'ani kwamba walladhina jahadu fina. Mbona majibu hayo? Yani ulipambana katika kutafuta vya Mungu, Mungu anakusaidia kwa sababu ulitaka. Lakini kama utaki, akasema kungine, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ila tawliyatullahi alayka, nuwallihi ma tawalla, tunamsukumia huko alikonogewa mwenyewe. Wewe kama unajionea dhiki kuheshimu dini ya Mungu, Mungu atakukandamiza huko unakonogewa mwenyewe. Unazeeka huku unapenda ngoma, si ndio ulikonogewa? Ndio maana tunasema sio kila mzee uende ukatafute busara, wauni nao wanazeeka. Utaenda kwa mzee ambaye ndio msela wa zamani, unaenda kutoka na nini? Takuporomoshia mitusi na mineno migumu, moyo unashanga, huyu babu vipi? Wewe umeangalia uzee, sio kila mzee wa kwenda kufuata busara. Wazee wengine ndio wasela wa zamani, wahuni nao wanazeeka. Japokuwa hapa msikitini kwetu hakuna wazee wahuni, sisi hapa wote super, alhamdulillah. Au mzee Ali umemwona mzee muhuni? Amna, alhamdulillah. Sharifu yule pale. Walakinna Allah yahdi man yasha, lakini mwenyewe Allah humuongoza yule amtakaye. Ukaulizwa nani ambaye Allah anamtaka, majibu yake nini? Man yasha Allah man yashauhu, au yashau Allahu man yashauhu. Allah anamtaka yule ambaye anayemtaka, yani anayemtaka Allah na Allah naye anamtaka. Ndio maana watu wa tauhidi wanasemaje? Waman qasadahu la yakhibu, anayemkusudia kweli Allah hawezi kurudi tupu, hawezi kufeli. Kwa sababu ukimtaka Allah, Allah anaona mja wangu ananitaka, labda atakupima unataka kweli au unapima maji kwa ujiti.
wa huwa a'lamu bil muhtadin. Na Mwenyezi Mungu yeye ndo anawajua kweli kweli wenye kushika muongozo. Umeelewa hiyo eh? Allah anawajua wenye kushika nini? Sio uongofu. Wenye kushika muongozo ndio wanawafikishwa kupata nini? Uongofu. Ukiushika muongozo unawafikishwa kupata nini? Uongofu. Kama utaki kuushika muongozo, mtihani. Wallahu aywa huwa a'lamu bil muhtadin. Na Allah yeye yuwajua vyema wale wenye kuushika sawa sawa nini? Muongozo. Alafu akishawajua anawapa nini? Uongofu. Kwa Mayahudi na Manaswara feki, baada ya kuwaeleza Manaswara wa kweli na Mayahudi wa kweli, sasa anawataja Wanaswara feki na Mayahudi. Wakalu, na husema, inna tabi'il huda ma'aka, endapo tutaufuata muongozo wako pamoja na wewe, nukhattaf min ardina, tutanyakuliwa nutakhattaf min ardina, tutanyakuliwa katika ardhi yetu. Mungu anasema hao waongo, awalam numakkin lahum haraman amina, hivi atukuwapa himaya ya kuishi katika mji mtukufu aminan, uliojaa amani? Kabla ya wewe hawakuwa wanaishi hapa katika, sasa hawaondoe nani? Kwa nini wasingeondolewa mwanzo? Nutakhattaf min ardina, tutanyakuliwa na kutimuliwa katika ardhi yetu. Awalam numakkin lahum haraman, hivi hatukuwamakinisha, hatukuwatawalisha wao ardhi tukufu aminan, iliyojaa amani, yujeba ilayhi thamaratu kulli shay'in. Yujeba ay yujma'u, ukusanywa kuletewa wao matunda ya kila aina. Yani watu wanachukua matunda huko wanaleta pale haram. Ni eneo kubwa la biashara. Mungu amejalia matunda ya South Africa, matunda yapi yanaletwa pale kwa sababu ni mji mtukufu. Biashara zote, kila aina ya vyakula lazima viletwe pale, hata visivyolimwa pale. Yujiba ilaihi ay yujma'u ilaihi, vinaletwa katika eneo hilo. Inaletwa nini? Thamaratu kulli shay'in. Na kanuni inakubali ya kigrama, ikiwa fa'ili muannath kuletwa fi'ili mudhakkar endapo kati ya fi'ili na fa'ili kumeingia fasil. Ndio hivyo yujiba ilaihi, imeingia fasil, ndio maana imeletwa fi'ili mudhakkar na fa'ili muannath kwa dharura hiyo. Hadara ummuhu lailata maulidihi, asiyatu fa'ili muannath ikaja hadara, akusema hadarat. Mpo hai? Marhum Sheikh Suleiman Imrani nawara Allahu qabra wa ghafara Allahu la, alikuwa anatuambia mnatakiwa muwe makini katika Qur'ani. Unaweza kuuliza swali darasa likafa ukatangaza unaumwa tumbo la kuhara, usitoke choni unaiangalia Qur'ani kama deda tu. Kwa nini hivi? Lazima uulize kwa nini, upekue. Tulifanya hivyo rizqa min ladunna, hali ya kuwa ni riziki iliyotoka kwetu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wa hao Mayahudi na Manasara hawana wajualo, wanaona ni ujanja wao tu. Na hii ni mara nyingi kawaida ya kipato, mtu huona anapata kwa akili yake. Kipato huleta majivuno. Mtu akipata anajiona yeye mjanja sana, asiyepata anamuona mjinga, akakosa kwa ujinga wake. Ile ni jeuri ya kipato ile. Ndio maana Mungu akasema walakinna aktharahum, watu wengi wanaopata hawajui kwamba wanapata. Allah ndiye anayewasakia hao hivyo anavyowapa. Wanaamini kuwa wanapata kwa ujanja wao. Sasa kwa tahadhari hii
Allah anatupa habari, na hiyo kam iliyoingia hapo kam khabaria. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha, na wana vijiji wangapi tuliwasambaratisha. Wana vijiji wangapi tuliwasambaratisha, tuliwaangamiza. Sababu ilikuwa nini ya kuangamizwa kwao? Batirati maishataha, si ndio ile manjarra thawbahu bataran, ndio hiyo batira. Vijiji hivyo, na hiyo ni mansubun linazi al-khafi. Batirati maishataha ay batirat limaishatiha, wana vijiji hao walileta kiburi kwa sababu ya maisha yao mazuri. Yani vijiji vyao, miji yao imenawirika kule kupata munawara wa shamba lake. Mtu anajiona, unaona mwanamume, shamba la mwanamume, si hayo mashamba ya wanawake wajinga wajinga. Yani maisha yake mtu yanamfanya awe na kiburi. Batirat maishataha ay batirat tilka alqarya au tilka alqura limaishatiha, vijiji vile nayo ni majazi mursali alaka yake nini? Min dhikri almahalli wa iradati alhali. Wa kam min qaryatin, Mungu akuangamiza vijiji, aliangamiza nini? Wana vijiji, majazi mursali, majazi kwenye ubora wake. Batirat maishataha, wana vijiji wale walijifakharisha na kufanya kibri kwa sababu ya uzuri wa nini? Maisha yao. Anatokea mtu anakuambia nisaidie, naenda miangaikoni mjini, nisaidie 500, unacheka. Dume zima inakushinda 500, unakosa kosaje 500? Kwa sababu yeye ana fedha, mwenziwe kakosa nauli ya kwenda mjini 500, anamcheka. Mwanamume unakosaje 500? Ya subhana, hii ni jeuri kwa sababu ya nini? Ya kupata. Kibri kwa sababu ya kupata. Na nyinyi, maanake tunapewa darsa sisi, chochote atakachokutunukia Allah kisikufanye uwe na jeuri. Mwenzio anakuambia niongezee 200 nipate 200. Kweli, lakini 200. Hii 100, 200. Unakosa wewe dume zima. Subhanallah. Inna lillahi. Ni kibri cha nini hiyo? Cha kipato. Kipato huleta nini? Si ndio yule mtu mmoja alisema, mimi nilibahatika kumuona lakini kwenye simu sio live. Kipato huleta kibri Mungu wote si hatuwezi, tuletee malaika. Tulete timu ya malaika. Ile kipato ujue kile. Sasa anaamua kumchokoza Mungu. Mbona mmekaa kimya sana? Yanawahusu? Nyamjasikia? Mungu ajalie musikie. Hapana. Hata kwenye mambo yenu ya kawaida msichezee mamlaka ya Allah. Usijaribu hata siku moja kuingia na kuchezea mamlaka ya Allah. Ni kitu ambacho mwanadamu anatakiwa aheshimu na aogope zaidi anavyoheshimu vitu vingine, mamlaka ya Allah. Shekhe, mimi ndo nishakuwa nazo na kuthibitishia nguvu za kiume. Siwezi kushindwa, nitaweza tu, na watoto nitapata kama hauna wewe. Wewe unachezea mamlaka ya nani? Unaweza ukaoa na ukajikuta uwezi tena. Usichezee mamlaka ya Mungu. Walau basi weka utetezi mbele. Weka nini? Unasemaje? Insha Allah nitaoa na nitapata watoto. Umeweka neno gani? Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Unaweka utetezi. Kinga Tunaambiwa kwa hadithi ya Anas ibn Malik, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yukhazinu kalama.
Mtume alikuwa anaweka bakaa maneno yake, alikuwa amalizi maneno. Unasema na nini? Na bakaa. Mimi unavyoona mke wangu mimi unafikia anaweza kunichiti? Wallahi haiwezekani kabisa. Mke wangu mimi namjua. Shekhe yule anaitwa mwanamke. Anaitwa nani? Ndio sifa yake, na sifa ya wanawake imetajwa kwenye Qur'ani. Wewe umelala? Inna kaida kunna adhim. Sasa ukileta jeuri utakuja kusikia mwanafunzi wako anachoemba. Shekhe, mwanamke hajawahi kuaminiwa kwa asilimia zote kwa sababu anaitwa nani? Mwanamke. Mwanamke shekhe. Mimi hawezi kunichiti. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu, kwa mimi mke wangu namjua na nini, ana malezi, lakini inshallah na Mungu atamlinda. Ushajiwekea kinga hapo. Sema shekhe, wake zenu tu sio mke wangu mimi. Wewe uliza mimi mke wangu. Kuna mwanamke Maputo hii alikuwa ni mmoja katika mahodari wa kuvaa jilbabu zile mpaka nikabu, socks na kila kitu. Maputo hii katika wale wanawake wa kuvaa hivyo. Maputo hii, Tambukareli hii. Siku moja mumewe aliambiwa alibisha. Akaenda akamuona JB pale. Kashavua zile kaweka pembeni ana kimini. Pale JB kwenye baa, kwenye disco. Nazungumzia Maputo hii mabwana. Huyo ndio mtu anaitwa nani? Hawa wanawake hawa. Hawa muwaelekeze vizuri hawa. Hawa muwatunze hawa. Hawa hawaaminiki hawa. Maneno ya wazee wanasema si ukweli, ndio maana akaitwa Hawa. Maneno ya Israiliyati hayo. Fahamu zuri Usichezee mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa kam min qaryatin, kam khabaria liifadati takthir wa ta'dhimi alqissa. Na kuna vijiji vingapi, nchi ngapi, mikoa mingapi, au unabadili, na kuna vijiji chungu mzima ahlakna, tulivyoviangamiza, min qaryatin, vijiji hivyo, batirati maishataha, vilifanya kibri kwa sababu ya nini? Uzuri wa maisha yao watu wale. Fatilka masakino, fatilia utaona hayo ndiyo majumba yao. Lam tuskan min ba'dihim, hayakukaliwa na wengine baada ya wao, waliangamizwa. Na katika hao waliyaona Uzair ibn Hina, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu thumma ba'atha fatilka masakinuhum. Basi zile hizo muzionazo, hayo ndiyo majumba yao, au fatilka amakinu masakinihim, hayo ndiyo maeneo ambayo kulikuwa na nyumba zao. Leo hamna nyumba. Ima hiyo masakin ndiyo habari ya mubtada yenye hakika, na ima hiyo masakinu ni marfu'un lafdhan lakini ni majrurun hukma. Asili yake fatilka amakinu masakinihim, kwamba masakin ni mudhafu ilayhi. Alipoondoka mudhafu, yeye akapewa nafasi ya kukaa, nafasi ya nani? Ya mudhafu. Fatilka masakinuhum, ay fatilka amakinu masakinihim, na hayo ndiyo maeneo yaliyokuwa nini? Nyumba zao. Leo hakuna hata kibanda. Lam tuskan min ba'dihim, hayakupatapo kukaliwa na wengine baada ya wao kuangamizwa, illa qalila, isipokuwa maeneo machache sana. Qalila, isipokuwa masiku machache sana. Qalila, isipokuwa watu wachache. Inatasharaki hiyo qalila. Hiyo qalila hapo ni musharaka. Illa qalila,
isipokuwa maeneo machache katika vijiji hivyo ndio walikaa watu. Illa qalila, isipokuwa ni muda mchache walikaa watu katika baada ya wao. Illa qalila, isipokuwa watu wachache ndio walikaa katika maeneo hayo. Musharaka tafsiri yake nini? Kuna tanazuul maanawi. Wa kunna nahnu taukidi wa kunna alwarithina, wa kunna nahnu alwarithina, na tukawa sisi ndio wenye kuirithi ardhi ile, wenye kuiranda. Wama kana rabbuka muhlika alqura. Kwa hiyo darasa hili tunaambiwa sisi, na hakuwa Mola wako mlezi ewe Muhammad muhlika alqura, ay muhlika ahli alqura, mwenye kuwaangamiza wana vijiji, wana vitongoji. Mola wako hakuwa mwenye kuwaangamiza wana vijiji, hata yab'atha fi ummiha, isipokuwa apeleke kwanza katika asili ya tukio rasulan, mtume yoyote yule, fi ummiha, fi asliha, fi qaryatiha, katika kijiji chake husika, apeleke kwanza rasulan, mtaalamu yoyote aende kwanza akaseme wabishi, alafu ndio mkongoto unafuata. Wama kana rabbuka muhlika alqura, na hakuwa Mola wako mlezi mwenye kuwaangamiza wana vijiji, hata yab'atha fi ummiha, mpaka kwanza, hata yab'atha fi ummiha, hata yab'atha awalan fi ummiha, mpaka apeleke kwanza katika kijiji hicho, katika asili hiyo, yani mwanzoni mwa tukio, apeleke nini? Rasulan, mtume yoyote yule, mjumbe yoyote yule, yatlu alaihim ayatina, ili kwanza, ili yatlu maf'ulun la, jumla fi'liya fi mahalli nasbi maf'ulun la, yatlu alaihim ayatina, ili akawasomee kwanza aya zetu. Wama kunna muhlikil qura, imeondoka nuni kwa sababu ya idhafa, muhlikina alqura. Wama kunna muhlikil qura, na wala haikuwa katika mifumo yetu kuwaangamiza wana vijiji, illa wa ahluha zalimun, isipokuwa pale watakapokuwa wakazi wa vijiji hivyo ni watu wa hovyo. Kwa hiyo kuangamizwa kwa watu kunatokana na wakazi wenyewe kuwa watu pori. Maana yake tunaambiwa tukitaka tusiangamizwe, tuwe watu bora, tupate nusra, tuwe wenye kuneemeshwa, tujitahidi kuwa watu wazuri. Tusipokuwa wazuri tutakuwa watu wa hovyo. Tukiwa watu wa hovyo tunaletewa mashehe, na watu wanasema kadiri kitongoji kinavyokuwa na mashehe wengi ni dalili kijiji hicho kinaongoza kwa mambo ya hovyo. Si ndio Bani Israeli wanaongoza kupelekewa mitume wengi? Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ya hovyo. Tumesema kule Bani Israeli mtu kafikia kumuoa mama yake mzazi na akazaa naye. Sio alifanyaje? Mama yake mzazi kaoa huyo, alafu afanya nini? Na alikuwa anamuita mai wangu kama wale wengine wanavyoita wenzao. Mama yake mzazi anamuita mai wangu. Mai kwa maana hii ya leo, sio kwa maana ya Kiingereza. Kwa maana ya Kiingereza mai ni harfu ya milki. Sasa kwa maana hii, kama nawaambia kila siku, siku hizi kuna mistalahati. Likisemwa neno usikimbilie kuelewa maana unayojua wewe, uliza vizuri Maputo hivi vijana kuza unaenda, ukiitikia naenda, wanatiki, wana maana yao. Sio maana hii unayojua wewe ya kwenda, maana nyingine. Jamani anaenda huyu. Unauliza kwanza wapi? Shekhe vipi unaenda? Wapi? Sio unaitikia tu. Shekhe, naomba kuuliza nini? Boko halali. Halali nini? Halali usingizi, halali kula.
kwa sababu ile neno lenyewe halali ni tauria. Unajua kwenye balagha kuna tauria qaribun dhahirun ghairu muradi, ba'idun khafiyun huwa almuradu. Samina fatan yadhkuruhum, kisa cha Ibrahimu utasema alikuwa anawataja. Nani asiyetaja ile misanamu? Pale amekusudia yadhkuruhum yasubbuhum. Ndio maana nasema kuna wakati neno dhikri linakuja maana yake kutukana, matusi ni dhikri. Na ushahidi hapa, bwana anadhikiri huku anatukana, na ushahidi hapa. Sami'na fatan, kuna kijana tumemsikia akiitukana hii misanamu. Sio alikuwa anafanya dhikri, anahitaja matusi. Unafahamu vizuri dhikri kutaja, dhikri kukumbuka. Unafahamu Ibrahimu al-Adami alisemaje? Wallahu a'lamu anni lastu adhkuruhu fakaifa adhkuruhu wa ana lastu ansahu. Hapa dhikri akiwa na maana ya kukumbuka, siyaki ndio inalazimisha. Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi simkumbuki. Mungu mwenyewe anajua. Wanachuoni mkubwa msufi mmoja Ibrahimu al-Adami anasema Allahu a'lamu anni lastu adhkuruhu, Mungu mwenyewe anajua vyema kwamba mimi yeye simkumbuki. Wa kaifa adhkuruhu wa ana lastu ansahu, alafu namkumbukaje Mungu wakati mimi simsahau? Ukimsikia mtu anasema namkumbuka Mungu, kuna wakati Mungu alimfanya nini? Mimi simkumbuki Mungu, mimi namtaja Mungu. Na Muislamu hatakiwi kumkumbuka Mungu. Muislamu anatakiwa kufanyaje? Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Sio mkumbukeni Mungu, mfanye nini? Mumtaje. Hayatukum dhikrun, maisha yenu yote yawe ni dhikri tu. Ndio maana masufi wakasema wa naumul alimi wa naumul mutaabbidi kanaumil alimi al-amili liilmihi. Usingizi wa mchapa ibada akiamua kupumzika ni sawa sawa na usingizi wa msomi anayefanyia kazi kwenye maisha yake alichokisoma. Usingizi wa msomi ni ibada, akilala yupo katika ibada. Basi na yule mfanya ibada anayependa ibada akipumzika pia yupo kwenye ibada. Sio usingizi wako wewe mgoni, unalala umetoka kukesha uko kwenye mambo ya ovyo. Sio usingizi wako, haumo. Wama kana rabbuka muhlikal qura, na hakuwa Mola wako ni mwenye kuangamiza wana vijiji, hata yab'atha fi ummiha rasula, mpaka apeleke kwanza katika asili yake mwanzoni kwenye vijiji hicho, apeleke vijiji hivyo, apeleke mtume fulani, yatlu alaihim ayatina, ili akawasomee wao aya zetu. Wama kunna muhlikil qura, na hatukuwa sisi. Iltifati hiyo inatoka minal ghaiba ila alkhitabi. Wama kana rabbuka huwa dhamirul ghaiba, sio wama kunna nahnu dhamirul khitabi. Iltifati minal ghaiba katika zile muhassinati albadi'iyya. Haisomwi tu Qur'ani vivi Abdul Mpemba wewe. Wama kana rabbuka, hapa kajaje? Wama kunna. Iltifati ya kwanza. Iltifati ya pili minal ifradi ila aljam'i. Wama kana rabbuka huwa mufradun wama kunna jamu. Iltifati mbili ndani hapa. Wama kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun, isipokuwa wananchi wake pale watakapokuwa nini? Madhalimu, wenye kwenda ovyo. Tunafunga aya 60. Wama utitum min shay'in, na chochote mulichotunukiwa, min shay'in, min ya bayani miongoni mwa vitu, chochote kile ulichopewa, mke mzuri, nguo mzuri, mashamba, majumba, magari, chochote ulichopewa, bud'a, bajabi juu, zote hizo. Wama utitum min shay'in, na chochote kile mulichotunukiwa na Allah, min shay'in, katika vitu, jueni famata'ul hayati dunia, basi chochote kile muhisabu kuwa ni nini?
ni starehe katika maisha ya dunia. Wazinatuha, na ima itakuwa nini? Pambo la dunia. Chochote ulichopewa ni starehe katika maisha ya dunia, ama ni nini hilo? Pambo la dunia. Unachotakiwa kuzingatia nini? Wama inda Allahi khairun wa abqa, na vile ambavyo, kwa sababu ile ya kwanza ni shartia, ya pili ni mausula. Ima ya pili ni magani? Ma hii sio ma ile kule juu. Wama shartiyatun umumia, na chochote kile mlichotunukiwa mkapewa na Mola wetu, min shay'in, miongoni mwa vitu. Jawabu limefumbwa hapa, liwezi likaja ikaja fa ujuban. Famata'ul hayati dunya, fahiya mata'ul hayat. Hivyo ni nini? Ni katika starehe kwenye maisha haya ya dunia, wazinatuha, na katika pambo la dunia. Lakini wama inda Allah, na vile ambavyo mumeandaliwa, mumewekewa, mnavyoahidiwa vilivyopo mbele ya Allah, khairun, hivyo ni vitamu zaidi, hivyo ni vizuri zaidi. Wa abqa, tena ni vyenye kufanyaje? Vyenye kudumu. Yani vilivyopo akhera vinadumu. Abqa ni vyenye kudumu. Ndio aliyosema katika surati Al-A'la, tulipokuwa masisi ni wapi? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun. Sisi twaendekeza maisha ya dunia, tunasahau raha za akhera ndiyo bora sana, tena zenye kudumu, hazikatiki. Waweza kuwa mheshimiwa hapa duniani, subhanallah, Allah atunusuru sisi na familia zetu, atuongoze njia ya mafanikio. Waweza ukawa mheshimiwa kwa namna yote duniani, siku ya kiyama ukawa sio lako, ukawa dhalili katika madhalili, ukasikitika katika wale watakaosikitika, waliotajwa katika surati Al-Haqa. Ma aghna anni halaka anni, kuna watu watapiga mayoe. Ma aghna anni malia, mali zangu hazikunisaidia kupata neema siku ya kiyama leo hii. Ma aghna anni malia, ufalme wangu ule, heshima zangu zile leo si lolote, si chochote. Ma aghna anni malia halaka anni sultania. Alafu mbele nini? Mungu atatoa kauli ya hasira, khudhu, atatupigia makelele, kamata huyo, khudhu, kamata huyo, tia nguvuni. Faghollo, kisha mfungeni makamba kama yale ya kufungia gati boti, yale ya mamelia yale, ndio maaghlali yale, makamba ambao huwezi kukata hata kwa meno. Maaghlali yale ya kusokota, yasiyo katika, tia kamba huyo. Thumma aljahima sallu, kisha baada ya kukamilisha zoezi la kumkamata, kumtia makamba, mtieni motoni. Kuna takdimu ma haqu ta'khir. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, kisha kuhusu lile nyororo lenye urefu wa dhiraa 70 liliochemshwa katika moto wa Jahannam, mswekeni. Fasluku, mswekeni. Kusweka unajua, wakushindilie, upite unyororo kinywani, utokee huku huku, bagala zake kwenye mabongo, unaburuzwa. Faslu, mswekeni, napenyezwa hapa, natoka huko, na huna nguo wala nini. Wakati huo ulifungwa kama inavyosema surati nini? Rahmani, yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Allah tunusuru sisi na hayo. Waovu wote wa motoni siku ya kiyama watajulikana, watapindwa kama kambale. Ngozi ya unyayo itafungwa na ngozi ya utosi, alafu una nguo. Jiulize unakuwaje? Unapindwa hivi, ngozi ya unyayo inafungwa na ngozi ya wapi? Bin nawasi wal aqdami, una nguo kama geti namna hii. Lakini bahati nzuri Mungu kaeleza Mtume Muhammad, maana bwana mtume alipowaambia masahaba na mkewe mama yetu mama Aisha alikuwepo, yuhsharun nasu yaumal qiyamati hufatan uratan ghulla, siku ya kiyama watu watafufuliwa wakiwa hufatan, peku peku, na viatu unavyonunua vya hela nyingi siku ya kiyama uvae viatu. Urata, na wanangu hata moja
Ghula, tena wote wakiwa sumbururu, yani ile inarudi tena ile ngozi ya khitani. Mama Aisha alishtuka, Mtume uchi tena? Afala yanzuru ba'dhuhum ba'dha, tutakuwa tuchunguliani. Kumbe alikuwa anajidai, kumbe jambo lenyewe alikuwa hana. Amna kuchunguliana. Mtume anawaambia alhaulu min dhalika alyawm ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ba'dha, bala litakalokuwepo siku hiyo ni zito mno kuliko ni mtu kupata akili ya kuangalia. Nani wewe? Abubakar, mwanangu ndio hivyo, una kitu wewe, kaa kipele tu, hakuna kuchunguliana, bala. Subhanallah. Allah tuwafikishe tuwe min ashabil yamin. Wama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha wama inda Allahi khairun. Raha ambazo mlizoandaliwa zilizoko mbele ya Allah peponi, khairun, raha hizo ni tamu zaidi. Kama mpenda kula kama mimi, basi wale wapenda kula wenzangu tupambane, peponi kuna vyakula jamani. Jamani, peponi kuna msosi. Allah Malik. Wale wapenda kula wenzangu, maana kila mmoja anajua ugonjwa wake. Mimi mpenda kula. Wale wanaopenda hizi, basi huko ndo hatari huko. Kuna watu wanapenda madamatun. Mungu kawaandaa huko, tena kawaita jina lingine kabisa, wahurunain. Allah, na wanawake ambao warembo kuanzia, yani kabla ya chochote kwanza unapagawa kwa jicho tu. Sio yule ambaye akikuangalia kwa jicho lake asubuhi unaenda kutafuta Panadol malaria. Mwanamke jicho akikutazama kama kana kwamba anakuambia sogea karibu babu we. Ndio hao wamekaa huko. Kaamthali lu'lu'il maknun, kama mfano wa lulu iliyotunzwa kwenye chombo maalum wanapomwetuka mwetuka wanawake wa peponi ya Mzee Sendengwa. Kamthali lu'lu' khairun wa abqa afala ta'qilun. Hivi hamutumia akili? Maswali tutaweka kesho. Hayo maswali yako weka kesho, insha Allah tutaonana hapa tena. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهم النبيين فصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، وافتح لنا أبواب الخيرات والبركات والأنوار والأرزاق والهداية والتوفيق والسلامة والأمن والرضا، ويسر لنا كل عسير إنك على كل شيء قدير، وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، وصلى على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. سبحان